إنما الأعمال بالنيات. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani wanaofuatilia vipindi vyetu katika chaneli yetu hii, leo insha Allah Taala katika maudhui zetu tutazungumzia al-infaqu wa adabu, kutoa na adabu ya kutoa. Yani mtu anatoa kitu chake kumsaidia mtu mwingine, lakini vile vile kaifia tu ya kutoa na adabu yake. Kule kutoa lazima atoe kwa adabu. Anaweza akawa anatoa sana, lakini utoaji wake haujafuata taratibu. Kwa hiyo wale ambao kutoa, maudhui ni muhimu sana kuisikiliza na kuifuatilia, ili uweze kujua adabu ya kutoa ni ipi na ni zipi adabu za kutoa. Ndugu yangu katika imani, ni'matul mal, mali ni neema. Hizi mali ambazo nazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ni neema kwetu. Kwa hiyo neema hii ya mali subhanahu wa ta'ala alizotupa, zinatakikana ujue taratibu ya kuitoa hii mali na hii neema, kuwapa wale ambao ni mustahiqun, wanaostahili kupewa hii neema ya mali. Ni'amullahi subhanahu wa ta'ala kathira, la tu'addu wala tuhswa. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi. Neema hizi huwezi kuzisabu mwanadamu, wala huwezi ukadhibiti, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mwanadamu huyu na akampa neema mbalimbali. Kila ambacho unacho mwanadamu, acha mali peke yake, wewe mwenyewe tu, kila ambacho unacho katika umbile la kimwanadamu hili ni neema. Amekupa macho mawili unaangalia, ni neema. Wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala ibtalahum, Allah kawapa mitihani ya kuwaondolea uoni, kawapa ukipofu, ni neema, kaondolea neema kubwa. Hii ni neema. Na yule ambaye hana macho anatamani angekuwa nayo hayo macho akayatumia akaangalia na yeye. Kwa hiyo tumepewa neema. Mikono miwili neema. Kichwa ni neema. Masikio ukapata usikivu ni neema. Miguu ni neema. Mikono, kila ambacho mwanadamu anacho vile vile ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ni neema kampa. Kwa hiyo kwamba hizi neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu ni nyingi sana, la tu'addu wala tuhswa. Huwezi ukazihesabu neema hizi, wala huwezi ukazidhibiti. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na kama mtataka kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amewapatieni nyinyi wanadamu, basi hamuwezi mkazidhibiti idadi ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapatieni. Wa min a'dhami an'am,
Na miongoni mwa neema kubwa sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupasia wanadamu ni neema tul mali, neema ya mali. Anapokuwa mwanadamu amepata mali, aelewe kwamba amepata neema kubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa neema hii aidhibiti isije ikamtoka neema hii. Na kwa neema aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, aitumieje hii neema ili aweze kufikia malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa neema hiyo aweze kutekeleza malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Neema ya mali wa rizq. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa neema ya rizqi. Kwamba unayo mali, Allah akukutulia riziki yako ikawa ni juzu kupanufu. Hadhihi neema, neema hii ya mali, neema hii ya riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekunyulia, allati taqumu alaiha wa tuaddi min khilaliha kathir min an-ni'ami. Kwa neema hii basi mtu ni lazima asimame ndani, anayemjua neema hizi atekeleze yale ambayo ndani yake kunapatikana neema nyingine nyingi kwa kutumia neema ya mali. Ni pale ambapo mwanadamu atasimama atekeleze kwa kutumia neema hii ya mali, atekeleze ndani yake kupatikane neema nyingi kwa kutumia neema hii ya mali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Kwa hiyo kwa neema ya mali ni kama ni miftah, ni ufunguo. Kwa neema hii basi ufungue neema nyingine nyingi ambazo zitakufanya wewe uweze kupata thawabu, ujira mingi katika vitu vinginevyo kwa kupitia neema hii ya mali. Kwa hiyo ndugu yangu, mali ni neema kubwa sana, na mtu kujua riziki kubwa basi elewa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupenda. Wala yastaghni anha makhluqun hayyun, basi mtu astosheke yule kiumbe ambaye ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yuko hai, ukaghurika ukatosheka kwa hali kama hiyo, basi au wale watu tuyur ambao wanaruka angani ambao wanatafuta riziki zao kwa neema yako hii ya mali uko nayo, basi wewe waache wale wale katika neema hiyo. Ni nini? Umelima, una shamba lako, umepanda, ndege akija akila kwenye mazao yako yale, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe katika neema hiyo, unapata thawabu. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, akitupigia simu mfano akatuambia, lau kama nyinyi wanadamu tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, mkawa mnatawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumtegemea, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala angewaruzuku nyinyi neema, angewaruzukuni nyinyi kama vile anavyowaruzuku ndege, kama yarzuku taira, kama vile ambavyo anawaruzuku ndege. Kwa nini ndege? Yakhadu khimasan wa yaruhu bitana, anatoka asubuhi akiwa tumbo lake ni tupu halina kitu, lakini jioni akirudi anarudi yeye ameshiba. Kwa hiyo yeye katawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu ndege amekuja kula katika shamba lako ambalo wewe umelilima kwa kutumia pesa zako, basi kile anavyokula yule ndege na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa, anakuzidishia zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, usione hivi kwamba ndege anatafuta chakula chake
yakhdu khimasan wa yaruhu bitanan, anakuja kula kwa shamba lako. Ile neema Allah subhanahu aliyokupa, na wewe kwa neema ile wanafaidika watu wengine kwa neema yako. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anakuzidishia, ndege anavyokula na wewe unapata thawabu. Au akapita mpita njia kwa shamba lako akaona ndizi zimeiva au nanasi au parachichi, kwa sababu ana njaa akachuma parachichi akala, huyu simuite mwizi, kwa sababu huyu hajabeba kwenda kuuza, amechukua tu kidogo cha kusaddi dharia, amechukua ili asipate njaa, njaa isimuumize. Kwa hiyo akala kile kitu akasema alhamdulillah rabbil alamin. Elewa kwamba wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala unapata ujira. Kwa hiyo kwamba mali yako mali yako imezalisha njia zingine za kupata kule Allah subhanahu wa ta'ala kukupa thawabu kwa kutumia mali hii. Hadha almal malullah, mali mwanadamu unakuwa nayo, mali mwanadamu Allah aliyokupa ni mali yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alilmu ilmu Allah, elimu uliyokuwa nayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, mali uliyokuwa nayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu ambacho wewe unakimiliki ni chake Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyekupa kitu hicho. Kwa hiyo hiyo mali iliyokuwa nayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Almalu malullah yuwaddi'uhu ibada, anaiwekeza mali ile Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Ukiona wewe umepewa mali, elewa kwamba hiyo ni wadia, Allah kawekeza kwako. Sasa anakuangalia, alafu mwenyewe alipowekeza anakupa utaratibu wa mali yake, jinsi gani utaitoa, jinsi gani utasarifu mali hiyo ili ufikie lengo la mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa mali hiyo kumpa mtu, anampa mtihani, liyabtaliyahu, anawapa mali hiyo wanadamu ibada waja wake, liyabtaliyahu, ili awape mtihani. Ayashkurunahu am yakfuruna, kwa mali hiyo aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala, je, watamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoshukuru Nabii Suleiman na Nabii Daudi alayhi salam kwa utawala na ufalme aliowapa kwa mali na mali zowapa, au watamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali ambazo amewapa? Ajabu ya mwanadamu, anaweza kuwa hana kitu, anaweza kuwa hana kitu, pale ambapo kitu hana anakuwa ni mcha Mungu sana. Ibadati mbali mbali anazifanya, lakini siku Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku mali, anabadilika, anabadilika baada ya kuitumia mali katika khairat kama alivyokuwa mwanzo, anabadilika yeye, anakuwa kwa mali ile aliyopata anakuwa ni aswi, anakuwa anamkufuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inafikia wakati paka mtu anaisusia ibada, anaisusa. Lakini mwanzo aliyokuwa ni fakiri, hana mali, alikuwa ni mtu mmoja mtaabadi sana, ni mwenye ibada za aina mbalimbali, faraidhi hazimpiti, sunna ndio usiseme. Lakini baada ya kupata mali anabadilika, anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi, anatuangalia, je, tutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala am nakfuru, au tutamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo mali ni mtihani kwetu, ni ibtila. Mwenyezi Mungu atupa mtihani. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wa amdadnakum bi amwalin wa banin, na tukawapeni nyinyi, tukawakunjulia, tukawamiminia
mali mbalimbali wabanini, na tukawaruzuku nye watoto wengi. Mwanadamu katika vitu ambavyo anajifakhari navyo ni mali na watoto. Akiwa na mali, basi yeye anajiona kwamba hakuna mwingine ambaye amtosheka kama yeye. Na akiwa na watoto, anaweza akafanya kosa kubwa sana, au akaja akaambiwa jambo na mtu ambaye ni wa chini yake, basi anaweza kumpigia mfano wanaye akamwambia, ninao mbwa wenzako. Baada ya kusema nao watoto, anatumia nao mbwa wenzio kule nyumbani kama wewe. Kwa nini? Yatafakhar bil amwal wal aulad, anajifakharisha kwa mali aliyokuwa nayo, anajifakharisha kwa watoto ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa amdadnakum bi amwalin wa balin, na tukakunjulieni tukawapeni nyinyi mali mbalimbali, kila aina ya mali, na tukapatieni watoto mbalimbali. Kwa hiyo mali na watoto, ndugu zangu, ni mtihani, ibtila. Mwenyezi Mungu atupa mitihani. Waqala Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, katika surati Ankabut, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizquha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Atafsiri katika tafsiri Muzassar anasema, wa kam min dabbatin la tudakhir ghadha'aha lighadin kama yaf'al ibn Adam Allahu yarzuquha kama yarzuqukum. Ni wanyama wangapi, ni wanyama wangapi, ni viumbe wangapi ambao viumbe hawa, ni viumbe wangapi vitambaavyo ardhini ambavyo havimiliki riziki yao? Kam min dabatin fil ard wa ka'ayyin min dabatin la tahmilu rizqaha. Kuna viumbe wangapi watambaao ardhini, watamba hawamiliki riziki yao, kwamba kesho yeye leo kesho amejiwekea nini kesho, kama vile amejiwekea mwanadamu. Kuna watu wanajiandaa, ikifika mwezi wa Shaaban mtu ashaandaa, kwanza mwezi wa Rajab mtu ameshaandaa kwamba Ramadhani ataifungaje na vyakula vya kula mwezi wa Ramadhani, ashaweka kwenye store, ashaweka store vitu vyake. Lakini kuna viumbe wangapi wanotembea alchini, watambaa, la tahmilu rizqaha, hajabeba riziki akajua kwamba riziki yangu hii nayokwenda kuiweka kwenye hazina, kesho nitakula nini, kama vile ambavyo anajiwekea mwanadamu. Wangapi? Allahu yarzukuha, Allah ndiye anayewaruzuku wao kesho yake. Hawajui. Kama vile ambavyo mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala anavyomruzuku yeye, wao hawajui. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku na wanakaa katika hali yao mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala riziki zao wanakufa, riziki zao zimeisha. Wangapi? Kwa hiyo mwanadamu atambua kwamba riziki yake, mali aliyokuwa nayo yeye, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alimpa. Kwa hiyo asitafakhar, asijigambe riziki aliyokuwa nayo yeye akaitumia vibaya. Wako viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anaviruzuku, havijui kwamba kesho yake vitakula nini. Kwa hiyo mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, kwa hiyo mali hii ni lazima uitumie katika njia sahihi, kwa sababu wako viumbe ambao hawajui kesho yake wanakula nini. Kwa hiyo mali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala itumie pasavyo. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, lazima utoe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala ni neema.
Baada ya hapo kuna anwaul infaq almashru. Aina za kutoa ambazo sheria imeziweka. Sio jitolee tu. Kunaweza ukawa wewe unatoa wajibu, lazima utoe utoe au ni mustahab. Kuna kutoa kwa wajibu, kwa lazima utoe, lazima. Alafu kuna kutoa ambao ni mustahab. Unaweza ukatoa au usitoe. Kwa hiyo ikiwa ni wajibu, Allah subhana wa ta'ala atakuwa amekuamrisha utoe. Wa min hukuki almal infaquhu fil awjihi almashru'a. Miongoni mwa haki za mali, mali zina haki zake, zina haki yake. Miongoni mwa haki za mali ni kuitoa mali hiyo katika njia ya kisheria. Allah kuzuko mali, basi mali yako itoe katika njia ya kisheria. Leo hii natanafasu fi infaqi al-amwal fi sabili shaitan, tunashindana kuitoa mali katika njia ambayo sio njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha. Mfano, leo hii Muislamu anachukua mali yake anaitoa kwenda kununua mchezaji wa mpira nyingi. Mchezaji ananunua mpaka bilioni moja. Na huyo anachangia kwa mali yake kwenda kumnunua mchezaji Muislamu. Muulize Muislamu, je, mali hiyo unaitoa katika njia zake za wajibu kwenye haki yake? Anakuambia bwana, hii ndio dunia ilivyo. Sasa utafanya nini sasa? Lakini sawa. Kufanya nini sio hoja, lakini sawa. Uko unakotoa huko ni sawa. Kwa hiyo haki ya mali hapa utakuwa umeipoteza. Haki yake hujatekelezea ya kisheria hii mali. Umetoka katika njia ambayo sio ya kisheria. Kwa hiyo ni lazima ile kutoa kwako infaq ala al-awjuhi al-mashru'a. Wahia naw'an. Izo njia za kisheria kuitoa mali yako ni aina mbili. Ya kwanza wajibu. Utoe katika njia ya wajibu. Unatoa ni wajibu utoe, usipotoa unapata dhambi. Ukisema kitu ni wajibu, bimaana Allah subhana wa ta'ala aujabaka, amekuwajibisha wewe kwamba ni wajibu kwako wewe, antumfiqahu fi sabilihi, iyo mali uitoe katika njia yake Allah subhana wa ta'ala, ambayo yuhibbuhu wa yardahu, njia ambayo Allah subhana wa ta'ala anaipenda na kuiridhia. Hapo utakuwa wewe umetoa mali hiyo katika njia ya wajibu. Ka infaqi ala nafsi, kama vile wewe mwenyewe kujitolea mali yako. Mfano, unaumwa, una mali ndani, unao uwezo, una fedha, na wewe unaumwa, lazima utumie fedha yako kwenda kuiokoa nafsi yako. Hata kama kuna milioni, matibabu yako ni milioni 500, toa milioni 500 uende ukatibiwe. Lakini kuna watu ambao ni mabakhili, bukhala, ni mabakhili mpaka wanajifanyia wenyewe nafsi zao ubakhili. Anaweza kushinda kuanzia asubuhi mpaka jioni hajala, na pesa kukibindoni. Nini anafikiria? Ah, leo nitakunywa chai tu. Na ndio maana watu sasa hivi wanapata maradhi sana ya vidonda vya tumbo, ni kwa sababu ya ulaji duni aliyokuwa mtu ana uwezo. Yani inafikia ubakhili mpaka mtu anajibakilia mwenyewe. Sasa katika mambo ya wajibu ya mali, uitumie wewe mwenyewe.
ule vizuri, uvae vizuri, uishi mazingira mazuri, uwe na nyumba nzuri, ulale pazuri, uowe mke mzuri, uwasomeshe watu wako shule nzuri. Ni wewe mwenyewe jifanyia watu shule nzuri, uvae nguo nzuri. Sasa leo unakuwa na mali afu unavaa ndala, eh, kiatu kimoja rangi nyekundu chengine rangi ya blue. Sasa ina maana gani mali hii? Itakuwa wewe akili zako zinapungufu. Kwa hiyo kwamba miongoni mwa wajibu wa mali, kwamba mali hiyo uifanyeje? Infaku ala nafsi wal walad, uwatolee mali yako wanao, walishe watoto wako, wavishe watoto wako, waonekane kweli watoto hawa ni wa fulani, ana uwezo. Mlishe mkeo, mvishe mkeo, akae vizuri. Naam, aje mtu nyumbani ajue kweli huyu ni mke wa fulani, ajue kweli kwa mtoto huyo, si kitu tafahur, lakini uwe katika hali ambayo leo wewe mwenyewe unavaa vizuri, akatoa kwa maraprapu, unakula vizuri huko hoteli huko, lakini nyumbani kwako kila siku ya Mungu maharage na dagaa, atuseme kama si mboga. Lakini kwa nini ule biriani kule, watoto wako nyumbani wasile biriani? Kwani wao hawaitaki? Lazima mali yako uwe mwenyewe, watoto wako, mkeo, wa adaa zakati almafruḍa, na uitekeleze mali yako, uitolee zaka ambayo ni faradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwajibisha wewe kuitolea zaka. Usipotolea zaka mali yako, usipoyafanya haya, ipo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala mali yako itachukua, kwa sababu ni faradhi, ni lazima, ni wajibu. Siku Allah Subhanahu wa Ta'ala akiingiza mkono wake kwenye mali yako akaichukua ukafilisika, siku ya kiyama utakwenda kuulizwa, kwa nini nilikupa mali alafu kutekeleza katika yale ambayo ni wajibu juu yako? Utamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tafuta jibu, ndugu yangu katika imani. Mwenye mali alafu unafanya israfu ya mali, unafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuambia uyafanye. Hii ni njia ya kwanza wajibu. Nao ya kwanza. Aina ya pili ya kutoa ya infaq ni aina ambayo ni mustahab, jambo ambalo linapendeza kutukufanya hivyo, inapendeza kufanya hivyo. Kasadakati tatawu, kama vile mtu kutoa sadaka ya kujitolea, toa sadaka. Kuna sehemu watu watacha visima ukatoa, ukachimba kisima. Kuna sehemu ambayo watu wanahitajia kujengewa msikiti, ukaenda ukajenga msikiti. Kuna sehemu watu katika madrasa, shule ya msingi, shule ya sekondari, na uwezo nao, unakwenda kujenga shule ya msingi, shule ya sekondari. Hii ni sadaka. Watoto wakisoma pale wakapata elimu, wakakombea dua wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, kujenga hizi darul aitam, sehemu za mayatima, ukawasaidia wajane, ukawasaidia al-aramila fukara wal masakin, ukatoa hibat wal hadaya wa tabarru li muassasati albirri wal ighatha, katika taasisi ambazo zinafanya kuwasaidia, ukatoa watu wanafanya khairi, au ukaanzisha mfuko maalumu wa kuwasaidia watoto mayatima, ukaanzisha mfuko maalumu kuwasaidia wajane, mfuko maalumu kuwasaidia vijana ambao wanazura mitaani, ukafanya hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe kusikia na kufuata insha Allah darasa ifuatayo, tutazungumzia mithamaratil infaq almashru'. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kusikia na kufuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.